tumekula vimbwanga. Ungetaka kuwa mtu wa vimbwanga? Mi sijui bwana. Vimbwanga nini? Unajua wewe unaniseti. Uchawi uchawi. lakini licha yote mimi nashukuru kwa sababu nimelelewa kwenye familia ya Ukristo. Mimi najitambua mamangu tayari ameokoka, baadaye ndo baba naye akaokoka. Kwa hivyo kulikuwa kuna mikataba ya wale watu wabaya wameiweka ya kwamba kwenye hili boma hili babangu kule maarufu sana mzee Bula. Hili boma hili hakuna mtu atasoma hapa, amalize vizuri high school na aende paka university na apate kazi. Mikataba. Unajua mkataba ukiwekwa, sacrifice zikiwekwa na watu wa kiuchawi, lazima pia na wewe ufanye sacrifice in the hiyo world nyingine ya kimungu sasa. Oh, wow. Ndio utakuwa umeivunja. Oh really? Ni vitu sensitive. Vitu za kichawi ni very sensitive. Mm-hmm. Kama mtu alikuwekea madhabahu, Obinna. Amekuwekea madhabahu saizi. Mwambie tuone hiyo Obinna TV itaenda wapi. Amechinja kondo 7. Akuja hapo unasinzia kwa show. Hakishwali. Sasa isho ndogo hii. Mtu tu unajua mtu haui leo huwa ameona kesho. Saizi ameona Obinna 5 years to come. Hajaona Obinna huyu, Obinna TV na ikrui. Unaona tu jamaa hapa wanakuja wanaanza kutukanana tu. Wanavuruga vuruga. Wana sound problems every time. Kumbe ni kamera ina lag. Tunataka kumaliza kitu. Kwa hivyo ndo walikuwa wameweka vitu kwamba hakuna mtu hapa kwenye hii boma atasoma, apite vizuri, aende mbele. We. Uzuri sasa nimesaidika na madhabahu ya kanisani. Mimi nimelelewa kwenye madhabahu ya kanisa. Mdogo paka sasa hizi, sijui mganga, sijui rizi, sijui nini. Nimefika form 4 Obinna. Ile ule wiki za mwisho mwisho zile. Sasa mimi nikawa nimeambia brother kwa sababu hii distance. Mara nikosa transport, naenda mguu, nikifika kule nimechoka. Tufanye hivi, nitoe pale nyumbani. Nirentishie tu nje ya gate. Kulikuwa kuna nyumba fulani za matope pale. Nirentishie tu hii wiki exam. Nitakaa tu hapa, natoka naingia exam room. Ile sasa wamejua nataka kuepa. My environment zio wamezitengeneza vimbwanga. Usiku. Usiku yani unalala lakini hulali. Yani usiku wa manane mwanamume unakuta unataka kufanywa mwanamke. Ni usiku unapiga makelele. Yani wewe ni mwanamume lakini mchawi amekuja anataka akufanye mwanamke. Vitu vya kimapepo hivyo vya kishetani. Akufanye mwanamke aje? Kwani ujui? Swali balaga hilo. Yaani akufanye mwanamke. Venye unafikiria ndio hivyo hivyo sasa. Azinalale na wewe. Alale na wewe sasa. Mchawi, mchawi. So ametokea wapi? To kill the destiny. Ni mchawi huyo. Amekuja kwa rental yako. Sasa before nilipelekwe kwa rental. Eh. Tunakaribia exam. Eh. KCC. Kudisturb sasa mind ya Kai asitulie. Kozi wewe umekesha na mchawi usiku, umerushwa juu, umeanguka, ukiamuka uko kwa kitanda. Ukitaka kulala hivi kidogo kivumuluka ni mchawi amekuja. Hawezi ukakoncentrate. Hawezi. Nikaambia brother, nilikuja nikaambia brother after nimemaliza. Unajua kwenda university nilifanywa fundraising home kwa sababu ya do. Okay. Kijiji kilikuja pamoja, wakanifanyia fundraising, nikapata pesa za kwenda anzia university. Uzuri nilipita sasa. Ndio nilikuwa nikakwambia nilifail tu kwa bahati mbaya primary. Form 4 at least nilipata grade poor ya government sponsorship. Kwa hivyo unakuta hapo 75% ikawa nalipwa na serikali. Nimehamishwa sasa, nimekaa kule karibu na shule. Unakaa shule hivi darasani. Unafanya tu business zako. Nilikuwa napenda kukaa sana kuna bwana fulani anaitwa harrowing. Kwa karibu yangu sana. Mimi nilikuwa na index number 2 kwa darasa letu kwa class. Ndio nikakwambia sasa primary na high school vitu tofauti. Nilikuwa number 2 kwa ile class. Overall lot nilikuwa number 7.
okay. overall kwa ilikuwa streams ngapi? East, west, north. Tatu. Kwa hivyo kwa zile tatu ilikuwa namba 7. Kwa ile darasa yetu ilikuwa namba 2. Wa kwanza alikuwa anaitwa Meja Kiema. Kwa hivyo alikuwa anakana jamaa pale anaitwa Haremunyi na Cheyewa David Lokas. Unasoma unasikia tu harufu kama mavi yani. Na uja toka chooni. Ya unasikia harufu ya mavi tu yani bro. Ya mimi naongea kitu sensitive na. Yaani wewe uliroga. Sasa wewe wanyama darasani bwana wewe. Wewe wapoluti. Sasa wewe wapoluti darasani alafu asema hapo asikia harufu ya nini? Sikiza wewe unarogwa darasani. Unarogwa wewe. Unarogwa. Ah. Harufu inakuja hiyo bro. Harufu inakuja hiyo. Paka na na inama kidogo. Kwani nimewachilia mahewa ni? Eh, una confirm kumeharibika? Unasikia kumbona kuko sawa? Nageuka hivi nauliza Hare bro. Nasikia harufu ya mavi. Haski? Nauliza Cheo David. Nasikia harufu ya mavi. Haski? Nikikaa pale bado ile harufu inakuja. Jipanguza mapua. Sasa mapua na mavi wapi na wapi? Labda imejipaka hapa. Nikufanya unasii? So hizo vitu zote ku distract concentration yangu. Yaani huyu mganga alikuangalia akakuweka na harufu ya mavi. Okay, wewe pia ni special. In everything that waganga do, mmoja anataka kukudishi, mwingine anakurusha juu na chini kwa kitanda yake, mwingine anakuletea rufu ya mavi. Aki waganga wa Kilifi, like tunaona waganga wa Kilifi ndio hao. Mimi amnikulinga. Ah, tuko na Yesu. Uzuri wa kusimama na Mungu. Vita ninuliwa, lakini lazima utashinda. Unajua Mungu huwa anaachilia vitu. Vyaja. Kuna wimbo fulani unaimbwa, umeniruhusu jaribu linipate. Lakini haujaliruhusu hilo jaribu liniangushe. Hata Ayubu alijaribiwa lakini baada ya kwamba Mungu ameconfirm kwamba hata ukamjaribu namna gani huyu jamaa atakuwa mshindi. Kwa hivyo ukiona Mungu ameachilia temptation kwako ni kwa sababu amekupima na mizani yake, amejua Obinna unaweza. Yaani hiyo ni sure bet. Ushinde utukufu rudi kwake. Sio kwako, kwake. Ndio maana tunateseka alafu baadaye tuje tushuhudie ya kwamba Mungu kama si Mungu. But kuna wale wanateseka mpaka afe. Wachunguze. Unajua kuna sometimes tunateseka kwa sababu ya madhabahu ya wazazi wetu wa zamani. Unajua kuna laana inaweza ikaachiliwa hivi kwa mzazi wako ikaathiri vizazi vitatu vijavyo baadaye. Sasa hapa katikati watu wasipogundua ya kwamba kuna vitu vilineno. Nimekuambia kwamba kuna maneno yalinenwa juu ya familia yetu. Ya kwamba hakuna mtu hapa atasoma vizuri, atapata hela mzuri. Ilifika unaona baada ya mavi, si mimi sasa sikonsentrate kwa darasa. Natoka basi naenda chini ya mti nisome. Nikikati majaoni shule kulikuwa kuna minazi, kuna mikanju. Mikanju unajua mikanju? Mikorosho. Unajua makanjo tu. Achana na korosho. Oh, korosho. Korosho kizungu ni? Koroshio. I don't know what you're talking about. Do you know korosho? You know korosho? Ain't nobody know korosho here, man. Wait a minute, give me a minute. Ay. Unajua tuko darasani. Korosho, cashew nuts. Amata cashew nut. Yeah. Natoka pale kwa darasa bro. Naenda chini ya mkanju. Okay. Naka pale kwenye mkorosho, nisome. Naka pale, umaliza hata dakika 5. Nyoka. Unaangukiwa na nyoka hivi. So ujue hapo sasa umeshatatizwa. Ukirudi nyumbani usiku wako nayo. Una mangu ana nini? Ndio hii setup yako. Nyumbani una mangu na mganga. Darasani unanuka mafi, chini ya korosho uko na nyoka. Ya zamani si ya sasa. Mambo yamebadilika. Asifiwe bwana. Kwa hivyo wakawa wameeka mitego kila mahali. Bro, ukiona mtu ana smile leo, usitake kujua mambo amepitia. Ngoja, acha kutoroka mbio sana. Hii nyoka ilikuwa inatoka wapi? Juu ya miti. Always.
kila mara, every day, every time, not every day but every time, nimekaa chini ya mti nikisoma in the name of, nimetoka kwa darasa juu ya kwa sababu kwa nukamavi na nukamavi kwa darasa. So nyoka ilikuwa inafananaje? Nyoka kawaida. Which color? Green. So unajua mti ni green. Na nyoka, nyoka vidalo. Kuna nyoka fulani kule kwetu tunaita vidalo. Aku distract tu, usiconcentrate. Green. Na miti ni green. Kwa hivyo wako hapo. Mbona huku unaenda na watu wengine chini ya mti? Umeenda na mtu mwingine akaona hii nyoka? Unajua mimi sasa nilikuwa nile siku za mwisho mwisho. Okay. Nataka sasa mimi na Mungu wangu na vitabu vyangu nikikumbuka neno la brother usituangushe. Sasa hapa ndo namaliza. Nikifeli, nishafeli. Kwa sababu nilikuwa nimefeli hivi na ndo niishie hapo. Hata ungejua, watu wangejua kama kulikuwa na kuna mtu anaitwa Kai.